Kwa kuwa unajua kwamba hali ya anga mara kwa mara huwa inaonekana kusogezea hali fulani. Je, unahisi kuna tahadhari zilitolewa kwa kuwa kuna ujio ama kuna kuwepo ama ujio wa janga la ukame, lakini unahisi kwamba tahadhari hizo hazijatiliwa manani? Kwa kusema kweli, tahadhari imetolewa kwa sababu tukiangalia hii idara yetu ya hali ya hewa ya Kenya, kwa wakati huu tunaona kwamba wako na vifaa ambavyo vimewafanya kuendelea na kutoa tahadhari ambazo ziko karibu na kamili. Vile vile kuna wataalamu wengine kama vile FuseNet na ma university ya hata inchi ya Kenya ambayo pia wanatumia kulinganisha ripoti hizi. Kwa hivyo kutoka mwaka jana tunajua kwamba tahadhari imekuwa ikitolewa ya kwamba misimu ya mwaka uliopita haingekuwa na mvua ya kutosha, na vile vile misimu ya mwaka huu pia ilikuwa ishabashiriwa kwamba haingekuwa na mvua ya kutosha. Na kwa kusema kwamba yale ambayo yamefanyika, niseme kwamba kama zile jitihada zimefanywa tayari hazingefanywa, hali ingekuwa mbaya zaidi. Kabisa. Kwa hivyo lazima kwanza tuanze kwa kutambua ya kwamba kuna jitihada ambazo zinafanywa kabisa na serikali na washikadau wengine ambao zimeleta nafueni kidogo, maana la sivyo tungekuwa tumeona watoto wengi zaidi bila shaka, hata wengine wakiwa wamepoteza maisha yao, watu wakina mama na hata wazee. Vile vile tungekuwa tumeona idadi ya watoto ambao wako na utapiamlo ingekuwa iko juu mno kabisa. Kwa hivyo niseme kwamba kuna jitihada ambazo zimekuwa zikiendelea, na swali ni kwamba zinatosha ama hazitoshi. Hilo tutajadiliana.